We know you're here, Lord, and we praise you. Don't have to walk a million miles to find you. Don't have to sail around the world to see you. 'Cause every time I lift my heart to praise you. Subuhi ya leo tuko na privilege and honor ya kuwa na baba yetu anaitwa baba Askofu, na wale ambao wanamjua kama sisi, na mimi niko na privilege kwa sababu yeye ndiye aliyeniordain. Hallelujah. Kwa hivyo hapa anakuja nyumbani, lazima mumpatie ile respect ya baba. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo bila kuendelea sana na mambo mengi, ningelipenda we put our hands together na tumlete katika pulpit hii Bishop Emmanuel Chai. Hallelujah. Amen. Karibu sana Bishop. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwanza nataka nimshukuru askofu pamoja na mama askofu kwa kunipa hii nafasi tena. Bwana asifiwe. Mimi hapa si mara ya kwanza, nimekuwa hapa mara nyingi. Na nimeshukuru kwa vile leo pia niko hapa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Wajua mimi kama mzazi. Mzazi anapoona mtoto wake anafanya vizuri, hufurahi sana. Mzazi anapochukua ripoti ya mtoto na aone amepata hufurahi sana. Hivyo ndivyo nilivyo mimi nikiwa hapa. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Askofu ni mtoto wangu wa kiroho na hata kimwili, kwa sababu babake si rafiki, ni ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikifika hapa nikiona hii kazi, basi mimi kama mzazi huwa nafurahi zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko hapa nimejaa furaha, na si furaha tu, ninawaombea. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo leo niko hapa, leo sitakuwa mhubiri, nitakuwa mwalimu. Nitafundisha leo. Na kama uko hapa na kitabu na kalamu utaandika. Asifiwe Yesu. Kwanza nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Jehova. Sasa nimesimama mbele za watu wako Jehova na kuhitaji. Roho Mtakatifu, karibu na uwe pamoja nami. Acha Jehova kila nitakachosema Jehova ukakipige muhuri, na Bwana kikawe kwa faida kwa wale watakaosikia. Baba nakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nami. Nimeomba hayo machache, ni kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa leo nataka nifundishe somo ambalo ninaliita serikali ya kanisa, yani church government. Siongee kuhusu administration, naongea kuhusu church government. Yani kanisani tunahitajika kuwa na serikali, kama vile tuna serikali katika nchi ya Kenya, na kanisani tunahitajika kuwa na serikali. Kwa sababu ukichukua mfano kama nchi ya Kenya haina serikali, mambo yangekuwa mabaya sana. Lakini kwa sababu ina serikali, ndiyo mambo ni mazuri. Tumeketi hapa bila wasiwasi, bila woga, kwa sababu kuna serikali. Sasa kanisa nayo ni lazima iwe na serikali ili mambo yake yafanyike vizuri na Mungu atukuzwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na kama vile serikali inazo idara, serikali ya nchi inazo idara, ya kanisa pia inazo idara. Sitaongea sana kuhusu serikali ya nchi, lakini nitaongea kuhusu serikali ya kanisa. Inazo idara, na ni lazima kanisani iweko ili kanisa iendelee, ifanye kazi yake vizuri. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Sasa idara za serikali ya Kenya ni nyingi, lakini idara za serikali ya kanisa ni tatu peke yake. Lakini hizo tatu ni muhimu sana.
Na hizo tatu lazima zifanye kazi ndani ya kanisa. Na zikifanya kazi ndani ya kanisa, kazi ya Mungu itakuwa sawa. Azuwe Yesu. Ha, nirudi kwa sekele ya nchi. Tataja idara mbili. Yani kuna idara ya afya. Sasa inashughulikia wagonjwa wote. Kuna idara ya ulinzi. Inashughulikia ulinzi wote. Sasa hii serikali ya kanisa pia, kila idara inashughulikia watu wa Mungu. Ile ya kwanza ni lazima kwa sababu inashughulikia watu wa Mungu. Na ile ya pili ni lazima kwa sababu inashughulikia watu wa Mungu. Na hata ya tatu pia. Kwa hivyo serikali ya kanisa ina idara tatu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nataka huyo amoke azisome idara tatu. Ya kwanza? Ya kwanza ni Mungu. Idara ya kwanza ni Mungu. Idara ya kwanza ni Mungu. Na idara ya pili? Ni mchungaji. Idara ya pili ni mchungaji. Idara ya pili ni mchungaji. Na idara ya tatu? Ni washirika. Idara ya tatu ni washirika. Ya kwanza ni Mungu, ya pili mchungaji, ya tatu washirika. Na kila idara ina kazi muhimu kwa hii kanisa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nitaongea kwa ufupi kuhusu idara ya kwanza, halafu taruka ya tatu. Ningeongea zote lakini wakati hautatosha. Asifiwe Yesu. Sasa idara ya kwanza tumesema ni Mungu. Sasa Mungu ni lazima apewe nafasi kwanza kwa maisha yetu na pili kwa ibada zetu. Asifiwe Yesu. Na hataweza kuwa na nafasi kwa ibada kama hajapata nafasi kwa maisha yetu. Kwa hivyo Mungu siku zote ni lazima apewe nafasi ya kwanza katika maisha yetu na hata katika ibada zetu. Atakapopewa nafasi ya kwanza, huo ndio mwanzo wa kanisa kufaulu. Kama Mungu amenyima nafasi, kanisa haifaulu. Lakini Mungu akipewa nafasi ya kwanza maishani na kanisani, basi hiyo kanisa itafaulu sana. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amina. Asifiwe Yesu. Amen. Haya, soma hiyo idara ya kwanza. Nasemaje? Idara ya kwanza Mungu. Ni lazima tumruhusu Mungu kwanza katika ibada zetu. Mungu ni lazima apewe nafasi ya kwanza katika ibada. Yani baada ya kumpa nafasi ya kwanza maishani, sasa tumruhusu apate nafasi katika ibada zetu. Lazima Mungu apewe nafasi. Nimeshukuru sana hapa. Nimeona amepewa nafasi. Lakini hiyo ni lazima Mungu apewe nafasi katika ibada zetu. Asifiwe Yesu. Asoma. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusome Yohana 5. Yohana 5. Tuanze mstari wa 2 hadi wa 4. Yohana 5. Asoma. Na huko Yerusalemu pana milango, pana mlango wa kondoo, pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethsaida. Nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aingiaye wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Bwana Yesu asifiwe. Yani huu ni mfano tu wa ile birika. Ile birika tuifanye kanisa. Sasa katika birika lile kulikuwa kuna matao matano ya watu wenye mahitaji wameketi kungoja. Asifiwe Yesu. Na hata sisi ambao tunakuja kwa ibada tuna mahitaji. Sasa kama huyu Mungu hatapewa nafasi, hataruhusiwa, tutasaidikaje?
Sasa kuna matao matano ya watu ambao wana mahitaji. Lakini wamekuja kanisani kungoja Mungu, kungoja Bwana. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amina. Ndio nimesema hii idara ya kwanza ni muhimu sana. Yaani wanakuja kungoja. Yes. Hebu msemete hapo ni watu wa aina gani? Msemete hapo. Anza hiyo pili. Kwa maana kuna wakati ambapo ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza wakingoja maji ya chemke. Yani walikuwa ni vipofu na viwete na waliopooza, lakini wamekuja kwa ile kanisa, wamekuja pale birikani wakingoja kitu, wanangoja maji itubuliwe. Kwa hivyo lazima Mungu apewe nafasi ya kushuka, ashuke akutane na watu wake. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Mimi nawaona nyote na ni wazuri, Bwana wabariki. Lakini sielewi shida ulionayo. Lakini wewe umekuja na shida yako hapa, unangoja Mungu ashuke akutane na shida yake. Sasa kama hatumpi nafasi, atashuka vipi? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuna makanisa mengi ambayo hawampi nafasi Mungu. Sasa watu wanangoja hawapati muujiza wao. Lakini sisi hapa tunampa nafasi Mungu. Asifiwe Yesu. Amen. Na kama umekuja na shida yako, umekuja mahali pa sawa, hapa Mungu anapewa nafasi. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Nakwambia hapa Mungu anapewa nafasi. Na kwa vile anapewa nafasi, atakutana na shida yako. Haleluya. Amen. Haya, nikimaliza hiyo sehemu. Anasema kuna malaika hushuka, kuna wakati malaika hushuka akatibua maji. Sasa Mungu akipewa nafasi kanisani, atakuwa na wakati wa kushuka na kukutana na watu wake. Haleluya. Haleluya. Mimi hapa ni askofu sawa, lakini ni chombo tu. Kuna yule ambaye hushuka na akakutana na shida yako. Sasa huyo tumpe nafasi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mimi ni chombo, lakini kuna yule ambaye hushuka na akakutana na shida yako. Sasa yule katika ibada zote, hata ya Jumatano, hata ya ushirika, apewe nafasi ashuke na akutane na shida za watu wake. Kwa hivyo idara ya kwanza ni Mungu, na Mungu lazima apewe nafasi. Apewe nafasi. Na akipewa nafasi, mambo mengine yatafanyika, yataendelea, kutakuwa hakuna shida. Lakini kama hatumpi nafasi Mungu. Asifiwe Yesu. Kuna mambo mengi mazuri kanisani na nayapenda, lakini pamoja na hayo Mungu apate nafasi. Haleluya. Amen. Haleluya. Tusifanye mambo mengi na Mungu akose nafasi. Mungu apewe nafasi. Kwanza nafasi ya kwanza apate maishani mwangu, halafu pili kwa ibada ambayo nimehudhuria. Apewe nafasi. Haleluya. Haya, sasa nitaruka ile idara ya pili ambayo ni mchungaji. Taenda ile idara ya tatu. Nasemaje ya tatu? Idara ya tatu ni mshirika. Idara ya tatu ni mshirika. Hiyo ya kwanza sijamaliza, nimefanya kwa ufupi ili nitulie kwa hii ya tatu. Sasa idara ya tatu ni mshirika. Na mshirika ni wewe. Mshirika ni mimi. Asifiwe Yesu. Amen. Mimi mbele za Mungu si askofu, ni mshirika. Kama wewe. Kwa hivyo mshirika. Hebu soma habari ya mshirika. Mshirika katika serikali ya kanisa ni muhimu sana. Yani mshirika katika serikali ya kanisa ni muhimu sana. Wewe na mimi tu muhimu sana katika serikali ya kanisa. Narudia, tu muhimu sana. Amen. Asifiwe Yesu.
Bila mshirika hakuna mchungaji. Bila mshirika hakuna kanisa. Kwa hivyo mshirika umuhimu sana. Kama uko hapa leo jua umuhimu sana. Oh yes. Na hii kazi inakutegemea. Asiwe Yesu. Amen. Umuhimu sana. Hata kama umeokoka jana, umuhimu sana. Oh yes. Umuhimu sana. Soma. Ni kama vile raia alivyo muhimu kwa serikali ya nchi. Raia nao ni muhimu sana kwa serikali ya nchi. Sisi ndio huibeba serikali. Na mshirika naye ni muhimu sana kwa serikali hii ya kanisa. Ni muhimu sana. Asiwe Yesu? Amina. Unaweza kuwa mzee wa kanisa umshirika. Yeah. Unaweza kuwa pasta umshirika. Yeah. Unaweza kuwa mwimbaji umshirika. Umuhimu sana. Haleluya. Amen. Umuhimu sana. Asoma. Huwezi kuwa na serikali ya nchi bila kuwa na raia. Vivyo hivyo huwezi kuwa na serikali ya kanisa bila kuwa na washirika. Yani serikali ya kanisa itakamilika kama kuna washirika. Lakini tuwe na Mungu peke yake na mchungaji haijakamilika. Haijakamilika. Kwa hivyo serikali ya kanisa itakamilika kukiwa na mshirika. Haya, endelee. Huwezi kuwa na mchungaji mzuri bila kuwa na washirika. Endelea. Mchungaji uchaguliwa na Mungu awatunze washirika. Yani mchungaji huchaguliwa na Mungu atunze washirika. Kwa nini? Ni muhimu. Ni muhimu. Kama si muhimu, Mungu angewaacha bila mchungaji. Lakini kwa sababu ni muhimu, ndiyo ameinua mchungaji awashughulikie, awatunze. Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Amina. Kwa hivyo mchungaji hapa akisimama akihubiri, akihubiri usione na hubiriwa wewe, anatunza washirika. Haleluya. Anatunza washirika. Anapokuita ofisini akwambia ABCD, anatunza washirika. Kwa nini? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Hasoma. Washirika ndio ufanya Mungu ashuke kwa ibada zetu, kama vile tumeona katika Yohana 5 mlango wa mstari wa kwanza hadi wa 4. Yani washirika ndio wanafanya Mungu ashuke. Kama tulivyosoma, malaika alikuwa akishuka akitibua maji kwa sababu kuna watu wanangojea. Kuna watu wana mahitaji. Sasa ikabidi ashuke. Mungu naye akiona kundi la washirika kama hii atashuka tu. Haleluya. Kwa nini? Anajua katikati kuna mahitaji. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Si kwamba ni kwa peke yangu hashuki, atashuka kwa mimi. Lakini hapa atashuka kwa sababu kuna washirika wanahitaji kuhudumiwa. Na ameinua mtumishi wake, sasa mpaka ashuke amuunge mkono ili kazi ifanyike, washirika wafunguliwe. Hasomo. Kwa hivyo washirika waheshimiwe kwa serikali ya kanisa. Kwa hivyo washirika waheshimiwe kwa serikali ya kanisa. Waheshimu. Kwanza wewe mshirika, mimi nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Asiwe Yesu. Asiwe Yesu. Kama huko wewe askofu angenialika nije nikuhubiri nani? Pengine kwenye nyumbani ningeenda nenda kula chakula. Asiwe Yesu. Lakini kwa vile uko hapa ndio amenialika, amenialika nje nifundishe. Muhimu sana. Muhimu sana. Asifiwe Yesu. Kwa sikofu ni kwa mkinyana wangu, naweza kwenda wakati wote. Lakini hapa amenialika kwa sababu kuna washirika wataka wafundishwe. Amen. Kwa hivyo wewe bwana umuhimu sana. Asifiwe Yesu. Amen. Kwa hii serikali bwana umuhimu sana. Na tembea ukijua umuhimu. Tembea ukijua una wajibu wako. Tembea ukijua kwamba Mungu anakujua. Asifiwe Yesu. Amen. Umuhimu sana. Asomo. Mshirika ni mtu wa namna gani? Sasa nataka tugusie tu, mshirika ni mtu wa aina gani? Asomo, ni wa aina gani?
Mshirika ni mtu aliyeokoka. Kwanza kabisa tunaomba ikiwezekana mshirika awe ameokoka. Tunaomba sana nyote muokoke. Kwa nini? Mkiokoka sasa ndio mchungaji akiwafundisha mambo mtaelewa. Pili, ni lazima akubali kuwa chini ya mchungaji. Number 2, ni lazima akubali kuwa chini ya mchungaji. Mshirika asiyekubali kuwa chini ya mchungaji, huyo si mzuri na hatafaa kwa serikali ya kanisa. Lazima ukubali kuwa chini. Lazima ukubali mawaidha. Lazima ukubali kuonywa. Lazima ukubali kukemewa. Ni lazima ukubali kuwa chini ya mchungaji. Inawezekana kiumri umezidi mchungaji. Hiyo si shida, ni lazima uwe chini ya mchungaji. Inawezekana kilimu wasidi mchungaji. Hiyo si shida, ni lazima uwe chini ya mchungaji kama umshirika. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mina. Soma ya tatu. Ni lazima amheshimu mchungaji. Amheshimu mchungaji wake. Baada ya kukubali kuwa chini yake, lakini umheshimu. Mshirika huheshimu mchungaji wake. Asifiwe Yesu. Amina. Asifiwe Yesu. Amen. Ni lazima umheshimu mchungaji wako. Na kama unamheshimu, unaposikia watu wanamnena vibaya, usiwaunge mkono, wapinge. Ni lazima umheshimu mchungaji wako. Na ukimheshimu, utaheshimu hata maombi yake. Akikuombea utatosheka. Asifiwe Yesu. Hutatangatanga kule na kule. Ukiombea mchungaji wako unatosheka. Wengine hawatosheki. Sababu hawaheshimu wachungaji wao. Anaona ombi la fulani ni bora. Huyu ndiye mchungaji wako. Kila kitu chako kitapitia yeye. Baraka zako ni kupitia yeye. Kwa hivyo muheshimu. Muheshimu. Haleluya. Mimi naye mchungaji wangu hajaenda kwa Bwana. Yuko mpaka sasa. Na muheshimu sana. Na muheshimu sana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na huwa sitaki mtu amuongelee mabaya. Sitaki ateseke. Manake namheshimu sana. Na hata wewe muheshimu mchungaji wako. Haya nyingine. Ni lazima akubali kufanya kazi kanisani chini ya mchungaji. Mshirika lazima akubali kufanya kazi kanisani chini ya mchungaji. Hapo ndio kwenye maneno, chini ya mchungaji. Naweza kuwa you are well off, sawa, lakini fanya kazi chini ya mchungaji. Unaweza kuwa una mipango mizuri, tunaikubali, lakini iwe chini ya mchungaji. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Ni mizuri tunaikubali, lakini isitokee from nowhere ije kanisani, lazima ipitie mchungaji. Mchungaji haikubali ndio ije kwa kanisa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Amina. Naongea kwa serikali ya kanisa. Haya, nyingine. Wahubiri. Asifiwe Yesu. Ule ulikuwa ni utangulizi. Sasa wajibu ndio naanza kuhubiri. Yaani mshirika kanisani ana wajibu wake. Na huo wajibu wake lazima autimize akiwa ni mshirika anayeheshimu mchungaji. Tarudia. Mshirika kanisani ana wajibu wake. Na huo wajibu wake lazima autimize kama anaheshimu mchungaji. Failure to that, tutajua kuheshimu mchungaji. Haya. Ungetaka kujua wajibu wa mshirika? Ungetaka kujua? Au niruke? Eh? Asifiwe Yesu. Yaani kila mshirika, mimi kwa mchungaji wangu, mimi si askofu, ni mshirika. Na nina wajibu wangu kwake yeye. Ni askofu, nalo. Na hata kwa wewe. Lakini kwa yule mzee, mimi ni mshirika. Na ni lazima nitimize wajibu wangu kwake. Manake mshirika
ana wajibu kwa hii serikali ya kanisa. Haya, sebu somo wajibu ni upi? Washirika kazi yao kubwa kwa serikali ya kanisa ni kuleta. Yani wajibu wa mshirika kwa serikali ya kanisa ni kuleta. Kuleta. Asifuwe Yesu. Amen. Nasema asifuwe Yesu. Amen. Kama umushirika, wajibu wako ni kuleta hapa kanisa, ni kuleta. Na kama kuleti, huheshimu mchungaji wako. Asifuwe Yesu. Lakini wanaoheshimu mchungaji wao, wanajua wajibu wao ni kuleta. Wanaleta. Hallelujah. Hallelujah. Utauliza, wataleta nini? Utasomewa hapa ni, soma. Kama vile serikali ya nchi itegemea raia kwa mapato, washirika ni lazima wafundishwe kutoa aina zote za sadaka. Yani washirika lazima waelewe kutoa aina zote za sadaka. Hiyo ndio kuleta hapa kanisani. Ziko aina nyingi sana za sadaka. Lakini sina wakati. Leo taongea tatu. Asifiwe Yesu. Lakini hizo sadaka zimeandikwa pale ambazo zinakukumbusha wewe kazi yako ni kuleta. Kija kwa ibada usije bila sadaka. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amina. Na ukija bila sadaka kwa rudi pale juu huheshimu mchungaji wako. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Rudi hapo kwa sadaka. Rudi hapo kwa sadaka. Washirika ni lazima wafundishwe kutoa aina zote za sadaka. Wewe unazijua tayari. Maana kisimu geni kwa hima. Sadaka kamili, Malaki 3:10. Aina sadaka zimeandikwa hapo, zimeorodheshwa hapo. Aina ya sadaka, kuna sadaka ya upendo. Mwanzo 22, kuna sadaka ya kuinuliwa, Mwanzo 18, kuna sadaka ya kuteketezwa, Falme wa kwanza 3:4, sadaka ya hiari, sadaka ya nadhiri, sadaka ya amani, sadaka ya shukrani, sadaka ya malimbuko, sadaka ya unga, sadaka ya zaka, ama fungu la 10. Na ziko nyingine nyingi. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Kama nina wakati ningeingilia hizo sadaka zote. Lakini sina wakati. Asifiwe Yesu. Amina. Lakini anasema mshirika ni lazima ajue wajibu wake kuleta. Yani unaleta hizi sadaka, unaleta fungu la 10, unaleta malimbuko, unaleta shukurani. Haleluya. Amen. Hiyo ndio kazi ya mshirika. Hairudi hapo tena, nataka hapo Malaki 3. Malaki 3 mstari wa 10. Mm-hmm. Leteni zaka kamili galani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Sasa anaongea kuhusu zaka na fungu la 10. Anasema leteni zaka kamili katika nyumba yangu. Leteni zaka kamili. Leteni fungu la 10 kamili. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Amen. Yani kazi ya mshirika ni kuleta. Sasa hapa anasema leta fungu la 10 kamili wewe mshirika. Na kama hutaleta turudi pale juu. Humheshimu pastor. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Amen. Anaongea zaka kamili, fungu la 10 kamili. Na hiyo imekuwa shida ya idara hii ya tatu wa shirika. Wengi hawatai kuleta. Lakini wajibu mkubwa wa mshirika ni kuleta. Kuleta zaka, kuleta sadaka ya upendo, sadaka ya shukrani, sadaka ya nadhiri.
Hallelujah. Kama sadaka umeleta kuna miradi pia. Utaleta kwa ajili ya miradi. Hallelujah. Amen. Yani kazi yako ni kuleta. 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 Sasa mimi taongea habari ya nadhiri na fungu la kumi na sadaka ya hiari. Hizo tatu. Asifiwe Yesu. Atufia Yesu. Amen. Kabla sija enda kwa fungu la kumi, nataka niongee kidogo kuhusu nadhiri. Nadhiri ni sadaka ya kipekee. Na ni sadaka ambayo mimi naipenda sana. Nadhiri ni tofauti kabisa na sadaka zote. Nadhiri ni kama kuweka agano na Mungu. Unamwambia Mungu, kama utaniponya ukoma, nitakutolea ng'ombe. Sasa hutoi hiyo ng'ombe mpaka ukoma upone. Kama hutapona usitoi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Takutolea mbuzi kama nitashika ujauzito. Sasa hutoi mpaka ukishika. Sasa toa. Sasa mimi nimetumesana hii sadaka kumchallenge Mungu. Yale mama masito naambia haya ni masito unajua. Lakini Mungu ukinifanya haya masito nami tatoa kitu fulani. Hasa Mungu atafanya ili akuone kama wewe ni mwaminifu. Asifiwe Yesu. Amen. Mungu atafanya ili akuone wewe ni mwaminifu. Sadaka nadhiri. Huitoi kabla Bwana hajafanya. Zile zingine zote unatoa kabla Bwana. Lakini hii mpaka Bwana afanye. Lile tatizo lako mwambie Bwana, ukiliondoa hili nami nitafanya hivi. Mungu ataondoa. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amina. Asifiwe Yesu. Amen. Kuna mfano ambao hutoa wa kanisani pangu. Kanisani pangu kulikuwa na dada ambaye ameolewa lakini mzee wake alikuwa si mwaminifu. Sasa akapata huu ugonjwa wa kisasa. Na hakunieleza. Hakuniambia. Wengi huwa wasemi lakini mzuri mwambie mchungaji wako. Akawa sasa anang'ang'ana nao mzee akafa. Mtoto wao akafa. Yanang'ang'ana nao. Ajanambia. Lakini siku moja akaja mtumishi wa Mungu akahubiri sadaka ya nadhiri. Na akaelewa kabisa kwamba Mungu anatumia sadaka hii ya nadhiri kufanya makubwa. Akaambiwa wachukue bahasha. Akachukua bahasha. Na ndani ya bahasha akaandika, ukiniponya ukimwi nitakupa 1,500. Alikuwa ni mama ambaye hana kazi nzuri. Nitakupa 1,500. Sasa mimi kama pastor ilikuwa zile bahasha paka nisipitie. Nikapita zingine, nikaelewa. Niliposhika yake, sijajua hizo habari, nikamwita ofisini. Kwani shida ni nini? Akanambia, shida hii ni ya kitambo, hata mzee ametuacha kwa sababu ya shida hii, na yule mtoto wa juzi shida hii, lakini nimwambia Bwana akiniponya nitampa 1,500. Akamwambia Bwana akubariki. Bwana ameona mzigo wako, Bwana atakuponya. Basi Bwana akaanza kazi. Akaanza kumponya polepole mpaka akamshangilia yake vizuri, akawasani active. Bahati nzuri kukatangazwa kazi ya walimu, naye ni mwalimu Nairobi. Aka apply na akaenda akaitwa. Alipoitwa mtihani ule wa interview akapita vizuri, wakapita watatu. Sasa wakaenda kwa medical. Asifiwe Yesu. Nasema asifiwe Yesu. Sasa medical itasema yale yake. Sasa alienda akiwa na imani kwamba madam nimeweka nadhiri, Mungu amenisaidia. Amen. Wakaenda asubuhi wakapimwa, mwanjo sana ni mchukue majibu. Sana ni akaenda. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hata kama hapa kuna mtu mambo yake haendi sawa, weka nadhiri Bwana. Hallelujah. Alikuwa wa kwanza kuitwa
kambua sasa wewe eh uko mzima kabisa hata hivi nenda kazini nakwambia alifika masikio akapiga nduru na akaenda kazini Nairobi hata hivi yuko Nairobi asiwe Yesu nadhiri bwana mwambie Mungu ukinifanyia haya nami nitakufanyia hili na aikufanyia usichelewe kuondoa nadhiri usisite amefanya haraka kwa ile ahadi uliyoweka aone kama mwaminifu hasa akifanya ondoa mara moja yes. Atuwe Yesu katika hiyo noti zangu kuna hao wafalme wangapi nadhiri waamuzi 11 saa ni kidogo hapo mnapaelewa kuna mfalme aliyeenda vitani kwa wafalme wengi wenye nguvu na akawa nafasi yake ya kushinda ni kidogo sana lakini akaweka nadhiri akasema Bwana kama utanipa kushinda nirudi hapa nyumbani salama atakaye ni laki wa kwanza huyo tamtoa sadaka ya kuteketezwa asiwe Yesu na kupitia matamshi yake Mungu akafanya Mungu akampa nguvu akawashinda aliporudi nyumbani aliyemtangulia ni binti wake wa pekee lakini kwa sababu ameweka nadhiri ikabidi aondoe asiwe Yesu amen ukiweka nadhiri ni uondoe lakini hii nadhiri mimi nimeamini sana haya twende kwa hili fungu la 10 nataka usome kitabu cha Mwanzo 28 nafikiri ni fungu la 22 hapo sijui hebu angalia Mwanzo 28 mstari wa 21. Haya soma. Nami nikirudi kwa amani. Andapo juu. Yakobo akaweka nadhiri akisema. Akaweka nini? Nadhiri. Akaweka nini? Nadhiri. Hebu ongea vizuri. Akaweka nini? Nadhiri. Yakobo akaweka nadhiri. Endelea. Akisema Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu na jiwe hili nilosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sasa hapa kuna sadaka aina mbili na zinakubaliana. Yaani Yakobo alikuwa na shida. Sasa anamwambia Mungu, kama utanilinda nifike nyumbani kwa baba salama. Unipe nguo, unipe chakula. Kwanza utakuwa Mungu wangu. Sitaabudu Mungu mwingine. Pili, kila unipacho wewe nitakutolea fungu la 10. Haleluya. Amen. Sasa tumefanya makosa makubwa sana. Kwa sababu Mungu ametulinda, chakula ametupa, nguo tumevaa, lakini hatutoi fungu la 10. Asiwe Yesu. Amen. Madam mimi nimekunywa chai asubuhi. Nimevaa hii suti yangu. Hapa niko salama. Nina haki ya kutoa fungu la 10. Na kama sitoi, sasa simpendezi Mungu. Asiwe Yesu. Wewe ule hapa, kama una nguo na kama hujakula mwezi huu wote, utasemehewa. Na kama una nguo ungefika hapa
kwanza hatungekuruhusu uje hapa bila nguo. Umekusila kule getini, kwanza ukombewa, ndio ukatwa nguo, ndio ukaja hapa. Kwa hivyo ukiwa hapa una nguo. Haleluya! Haleluya! Na kama umevaa nguo, hiyo ni dalili ya kwamba ni lazima utoe fungu la kumi. Ni lazima. Hiyo ni nadhiri tayari imewekeka. Kiwa na nguo na umeshiba, ni lazima utoe fungu la kumi. Na kama hutoi sasa, unamuudhi Mungu. Unamuudhi Mungu. Asifiwe Yesu. Itakuwa haina maana mimi nipige masuti mengi lakini sitoe fungu la kumi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Wakati nilikuwa nafanya kazi ya sensi, nilienda mkutano Nairobi. Sasa kuna kijana mmoja akatushangaza. Tumekuwa pale siku 14 na kila siku ni suti yake. Suti 10 na ngapi? Kaambia hata huni babaishi. Kuna suti kweli lakini watu wafungu la 10. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Inahitajika kama umevaa na umekula, kumbuka kwamba kuna nadhiri ambayo iko hapa hewani. Ni lazima umtolee Bwana fungu la kumi. Asifiwe Yesu. Twende kule kwa Malaki sasa, alafu nataka niingie kwa hii mambo hapa. Malaki 3:10. Leteni zaka kamili galani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kwanza anasema tulete zaka kamili galani. Yani kiwemo chakula katika nyumba yangu. Wajua unapoleta fungu la kumi, nyumba ya Mungu haitakosa chakula. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Na nyumba ya Mungu Bwana iko na chakula, si cha mchungaji peke yake, hata wewe chaweza kukusaidia. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amina. Juzi kulikuja dada kwa ofisi yangu, akaniambia shida nyingi kuhusu watoto wake yeye mwenyewe. Nilimwambia tu unashiriki wapi? Akasema na mbona hukuenda huko? Wana kitu. Mbaya basi, huo ndio sababu. Asifiwe Yesu. Hutoi sasa kitu kitatoka wapi? Kama ungetoa ungekuwa kuna chakula na ungesaidiwa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo makosa ni yako, usilaumu mchungaji wala usilaumu mimi. Manake hutoi. Kama ungetoa pale mahali unaabudu, kungekuwa na kila kitu. Watoto wangesomeshwa, wewe ungekula, lakini hutoi. Chakula kwa nyumba ya Bwana si cha mchungaji peke yake. Cha kila mtu, hata wewe wakati wa shida unaweza usaidiwe kama kiko. Kama kiko. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haya, soma. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema munijaribu kwa hiyo sadaka ya zaka, hiyo sadaka ya fungu la kumi, na muone kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kumimina baraka hadi mkose mahali pa kuziweka. Yani ukitoa fungu la kumi, ahadi ni kwamba atafungua madirisha ya mbinguni na amimine baraka hadi ukose mahali pa kuziweka. Leo watu hawabarikiwi. Kazi zao hazibarikiwi. Biashara zao hazibarikiwi. Kwa nini hawatoi fungu la kumi? Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Lakini ahadi ni ukitoa fungu la kumi, Mungu anayafungua madirisha ya mbinguni na atamimina baraka ukitoa lakini. Asifiwe Yesu. Amina. Sijasema ukiomba sana, ukitoa.
Hata kama muombe sikinitoa fungu la 10. Amen. Hallelujah. Amen. Sijasema kuhubiri sana. Sorry. Hata kama unahubiri sana lakini toa fungu la 10. Madirisha afunguliwe. Mungu amimine. Hallelujah. Amen. Itakuwa hasara kubwa mimi Bishop Chai na hubiri fire na hubiri moto lakini sitoi fungu. Hiyo Bwana, madirisha hayafunguliwi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa tusaidiane. Opposite ya kufungua ni nini? Eh? Kufunga. Sasa kama hutoi, mbingu yako imefungwa. Asiwe Yesu, unaweza kuhubiri uruto tupeteke ofine hivi. Kama hutoi, mbingu imefungwa. Hata Mungu haoni vituko vyako. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza uchukue maombi ya siku 40, sawa. Kama hutoi, mbingu kule imefungwa. Watu wanateseka wewe. Waenda katoloni na hakitoa fungu la 10. Wateseka watu. Asiwe Yesu. Unakimbia katoloni na hakitoa fungu la 10. Hiyo ni shida kubwa. Utakaa pale 3 weeks unasota na njaa lakini mbingu imefungwa. Hallelujah. Hallelujah. Na mimi kitu ambacho kimenifanya mpaka niandike hizi notes. Sitaki kufanya kazi ya Mungu chini ya mbingu iliyofungwa. Atuwe Yesu. Nataka nifanye kazi ya Mungu chini ya mbingu iliyo wazi. Biashara chini ya mbingu iliyo wazi. Kama ni kuajiriwa chini ya mbingu iliyo wazi. Hallelujah. Amen. Hiyo ndio raha yangu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Pamoja na uzelo nao, lakini yule mchungaji wangu ni shahidi. Yaani sikosi kutoa fungu la 10 kwake. Mimi sitoi kanisani kwangu, hakuna mtu akuniombea, lakini kwa yule mchungaji wangu, yule bishop wangu, aliyeniombea toba, aliyenilea, niko kutoa fungu la 10. Hallelujah. Hallelujah. Juzi nilimsurprise, mimi kuna muujiza Bwana amenifanyia. Muujiza mkubwa sana kueleza, naweza kukosa usingizi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na nikachukua tete yake Bwana bunda kama hili. Nikampiga simu, baba naja kukona. Amba labda saa 8 namba haya. Sasa nikaenda niko pale pale. Haya, anita kijana. Kijana karibu, una shida gani? Na sina shida baba. Nimebarikiwa nami nimetimiza wajibu wangu. Chai umeshinda watu wengi wewe, anasema mzee wangu hivi. Nikambagia ile bunda. Hallelujah. Akasema siku zote na kuombea hivi, leo piga magoti nikutie mafuta tena. Asiwe Yesu, nikatua mafuta tena. Hallelujah. Na hubiri kitu ambacho nafanya. Si hadithi. Asifiwe Yesu. Na nashukuru Mungu na hubiri chini ya mbingu iliyo wazi. Haleluya. Nikisema baba shuka na shuka iwazi mbingu. Fungu la 10. Asifiwe Yesu. Kama uko hapa unatoa, Bwana akubariki sana. Endelea. Na kama hujaanza, anza leo. Asifiwe Yesu. Yaani itakuwa ni hasara. Hapa najua kuna watu wa biashara. Usifanye biashara yako chini ya mbingu iliyofungwa. Najua hapa kuna watu wa vyeo vikubwa, sawa, Bwana akubariki. Lakini usiwe na cheo na mbingu imefungwa. Hutafaidi cheo chako. Toa fungu la 10. Na fungu la 10 latolewa mahali unalishwa. Hapa. Haleluya. Hapa. Hapa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haya sasa nataka sasa. Unaona hii maneno haya? Unaona hiki kitu? Unaona hiki kitu? Kila mtu anakiona? Huko mnaona? Hewa naona. Haya. Sasa huu ni mfano huu. Hii tuifananishe na mbingu. Mbingu ambako Mungu anakaa na baraka zote zinakaa pale. Lakini imefungwa. Asiwe Yesu. Mbingu
ile ni kama hivi mbingu ah mara baba baba lakini sasa swali ni iko wazi au imefungwa hii ni mbingu kabisa na kuna kila kitu ndani lakini imefungwa sasa ukaja hapa na kuomba sana baba mimi nasikia njaa kwanza fungua hii mbingu halafu kusema usikia njaa ateremushi haleluya Asifiwe Yesu. Na nataka hii iwe mfano. Tuko ambao tunafanya mambo makubwa chini ya mbingu iliyofungwa. Sasa leo pata huu ujumbe. Fungua hiyo mbingu kwanza ndio ufanye hayo makubwa. Haleluya. Hebu soma hapo ndio kwa hiyo mbingu ya kufungwa. Alafu nataka kufungua hii mbingu. Mkanijaribu kwa njia hiyo asema Bwana wa majeshi mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la Anasema mnijaribu kwa njia hiyo ya kutoa fungu la 10 tumujaribu kwa njia hiyo Si nyingine Kwa njia hiyo ya kutoa tithe ya kutoa fungu la 10 Na anasema tukifanya hivyo sasa yeye atafungua hii mbingu. Na tukikosa kufanya hatafungua. Tukifanya hivyo yeye atafungua hii mbingu. Asiwe Yesu. Na atamwaga baraka kwetu mpaka tukose mahali pa kuziweka. Katika nchi ya Kenya kuna watu wazuri sana. Kuna wakristo wazuri wanaopenda Mungu lakini hawajajua hii siri ya mbingu kufunguliwa kama kuna kuna mahali watu huomba ni Kenya lakini hii siri tu haujagundua wanaomba chini ya mbingu iliyofungwa kama kuna watu wanaohubiri vizuri ni Kenya bwana lakini hii siri hawajajua Kama ni kuimba, waimbaji wazuri wako Kenya. Haleluya. Lakini hii siri bwana, hii siri. Leo tumeijua bwana. Asifiwe Yesu. Leo tutaimba chini ya mbingu ile wazi. Tuhubiri chini ya mbingu ile wazi. Tuombe chini ya mbingu ile wazi. Haleluya. Tumejua siri. Tumejua siri. Na Mungu si mbaya. Yaani out of 100 anataka 10%. Out of 1,000, 10%. Hii hachukui nyingi. Amechukua kidogo uli usishindwe. Utoe mbingu ifunguke. Asiwe Yesu. Kama angesema yeye achukue 90, wewe uchukue 10. Ingekuwa kazi. Ingekuwa maneno. Asiwe Yesu. Lakini akachukua 10, ukachukua 90. Kwa hivyo inawezekana. Haya sasa. Huyu bwana ametoa tithe sasa mbingu bwana anafungua mbingu ametoa tithe ni ngapi ametoa tithe sasa mbingu inafunguliwa haleluya sasa unaona ndani ya mbingu kuna vitu vingi kuna baraka nyingi za kila size unapotoa tithe mbinguni kuna baraka za kila size Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Yani kuna baraka za kila size. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mbingu iko wazi. Lakini sasa, kizungumkuti, ni baraka gani utapata? Ni ile kubwa au ni ile ndogo? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mbingu imefunguliwa sasa. Umetoa fungu la 10 sasa ni baraka ipi? Maana hii pia ni baraka. Hii pia ni baraka. Hii ni baraka. Hii ni baraka. Lakini ipi sasa utapewa? Hizi baraka hizi unachagua wewe mwenyewe. Hizi baraka. Haya nisomee Luka 6:38. Halafu nataka nimalize.
Luka 6:38. Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa-sukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tafsiri ya kizungu fulani haisemi watu, inasema give. Haisemi watu, lakini kuacha tu kuendelee. Asifiwe Yesu. Sasa anasema utakapotoa, utakapomtolea Mungu. Sasa kipimo kile unachomtolea Mungu ndicho kitajazwa kisupwe-supwe hadi kimwagike. Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Amen. Na hicho kipimo ambacho utatoa ni sadaka ya hiari. Sasa inategemea ni sadaka ya kiasi gani ambayo ikijazwa ikisupwa-supwa hata imwagike itakufaa, itakusaidia. Asifiwe Yesu. Amen. Sadaka yako kama ni kiasi hiki, atajaza hapa asukesuke hata imwagike, lakini hii haikutoshi kwa siku moja. Haitoshi kama ni maji kuoga, haitoshi kunwa. Kweli imemwagika ni kidogo. Asifiwe Yesu. Lakini anayetoa hii ikijazwa na ikisukwa-sukwa hata imwagike ina fadhali. Asifiwe Yesu. Sasa sadaka ya hiari ni muhimu sana. Unapompimia Mungu unamtolea mangotole, naye ana vipimo vya mangotole. Asifiwe Yesu. Si umeacha noti katua mangotole, naye ana kipimo cha mangotole. Anakijaza hicho akisukesuke hata waya shika. Asifiwe Yesu. Amina. Asifiwe Yesu. Amen. Kwa hivyo sadaka ya hiari mpaka iwe sadaka nzuri. Sadaka ya hiari Bwana ni ile Abraham aliambiwa na Mungu amtolee mtoto, sadaka ambayo iligusa moyo wake. Haleluya. Amen. Haleluya. Na Mungu anasema alikuwa anamjaribu aone kama anampenda. Sadaka utoayo itaonyesha vile unampenda Mungu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kama wampenda zaidi utatoa zaidi, wampenda kidogo utatoa kidogo. Haleluya. Haleluya. Akasema katika Malaki nafikiri mlango wa kwanza, heshima yangu iko wapi? Sasa fungu la kumi unapotoa huko ni kumheshimu Bwana, unaheshimu maagizo yake. Lakini sadaka ya hiari ni kumpenda Bwana. Haleluya. Na zote zina maana katika serikali ya kanisa. Halo. Halo. Sasa leo nimeongea sadaka tatu: sadaka ya nadhiri na ya fungu la kumi na ya upendo. Ya upendo ni kile ambacho utamtolea Mungu, ambacho hicho utajua hakika hapa Mungu atafurahi. Wajua Abraham alikuwa na ng'ombe, alikuwa na makondoo, alikuwa na mbuzi, lakini akaambiwa mtoto. Mungu alikuwa na sababu. Haleluya. Na kwa sababu Abraham alimpenda Mungu, hakukataa kuhusu mtoto. Ukimpenda Mungu Bwana, hukatai kuhusu yale ambayo Mungu anakuambia utoe kama sadaka. Hukatai. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haya, nikimaliza halafu niite askofu. Nilikwenda huko Gongoni, kama unaenda Lamu, kaingia kanisani, tukaabudu vizuri, tukasifu vizuri, kaja wakatoa sadaka. Sasa mimi kawa nimepanga, nilikuwa na shilingi 600, noti ya 5 ya kushikana na moja ya 100. Nikasema nitoe ile ya 100 kwa sadaka, hii ya kuishikana ni fedha ya kurudi nyumbani. Sasa nikitia mkono, roho akasema toa hiyo ya kushikana, hiyo 500. Kamwambia roho,
unajua hapa si kwetu. Paka ni Mombasa. Hasa hii kama itatoa, itakuwaje? Azwe Yesu, na gongoni ni kupita Malindi. Akaambia ni mpambia atoa. Mimi si wasipinge naye, nikaacha ile ya 100, nikachukua ile ya kushikana, nikatoa. Kaomba kamaliza. Sasa kama nimepanga nini? Nimepanga nikitoka kwa ile ibada, niende kwa mchungaji nyumbani. Ile nimwambie hii shida. Nimetoa. Haleluya. Azwe Yesu. Sasa mana, kukatokea mzee wa kanisa wake. Ah, mchungaji, wageni wote unachukua wewe, huyu leo unamchukua mimi. Kwa hiyo mambo kama hayo kuambia mzee wa kanisa, nataka mchungaji mwenzao kama askofu. Sasa naomba mchungaji adinde nisienda, ba hachukua. Akaniuza bwana. Haleluya. Sasa nikaenda kule kwa mzee, sina raha kabisa. Na mzee alikuwa ni mzuri, akachoma kuku na ugali, kuku miguu iko juu hivi, nikaletewa. Sina raha naye. Akauliza, kwani mgonjwa? Basi mgonjwa, una nini? Sema tuendelee. Lakini sili. Atuwe Yesu. Vile tukiwazawaza, kukaingia gari. Wow, mpaka hapo nyumbani. Akanambia, pastor una bahati. Huyu ni kijana wangu, anafanya poti, anakaa Bamburi. Atakubeba mpaka nyumbani. Sema, Nikachukua ile jiguu. Haleluya. Azwe Yesu. Unapotoa bwana, sikiza roho na Mungu ana mpango yako. Haleluya. Usingangane na mpango yako, Mungu ana mpango yako. Nikala chakula vizuri, nikachukua gari bwana, ina air condition. Wow. Nakaa wapi na changamwe kule Hamisi. Kaja mpaka Hamisi. Kaambia basi ingia nyumbani. Kaingia nyumbani, kumpa juice akanywa. Kama mchungaji shindikize. Haya nikatoka naye mchungaji, nimejua kwako na bwana akubariki sana. Kwa hivyo mimi naenda. Akanipa mkono, akaniachia karatasi ndani ya mkono. Nikirudi bwana ni 1000. Haleluya. Sasa 500 meza 1000 na nimekuja na gari ya sawa sawa. Haleluya. Mungu bwana ameahidi baraka na atakubariki. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haya, nataka kabla hajasimama itamwita mchungaji wa hapa, atakuja hapa na atawaombea. Najua kulikuwa kuna mara kutoa, mara kushindwa. Wengine wanatoa vizuri, bwana wabariki. Wengine hawajaanza, hiyo ni kawaida. Lakini leo tunaenda kufanya agano na Mungu. Haleluya. Kwamba sisi lazima mbingu yetu iwe wazi. Hatukubali tena kufanya kazi ya chini ya mbingu iliyofungwa. Tutaweka agano. Na hiyo agano ni muhimu sana. Hiyo agano, bishop atakuja hapa, aje awaombee, lakini uwe na sadaka ya hiyo agano. Hizo bahasha mtampa askofu, halafu awaombee. Kwa hivyo kama kuna bahasha, nataka watu wapewe bahasha tafadhali. Kama utakayo bahasha ya agano, nyosha mkono. Nyosha mkono. Kama unataka hiyo bahasha ya agano, nyosha mkono wako tu upewe. Alafu nitakwambia kitu kingine. Hata kama wewe ni mtoaji, chukua hiyo bahasha uzidi kurinyu hiyo agano ili usifeli. Hiyo ni kila mtu. Asifiwe Yesu. Nataka tuweke agano kwamba hatutafeli tena. Hatutaruhusu tufanye kazi chini ya mbingu iliyofungwa. Kuanzia leo tutafanya kazi chini ya mbingu iliyo wazi. Unaweka sadaka ya agano, sadaka ya agano. Chochote ambacho Bwana amekuongoza, weka kwa bahasha hiyo. Kipata bahasha weka kitu, andika jina lako. Andika sadaka ya agano. Hizo bahasha zitabaki na bishop atakuwa akizombea. Kwa hivyo andika jina lako vizuri. Weka sadaka pale. Na kama leo huna, haya,
weka hadi, lakini hiyo hadi uitimize. Andika hapo kwa bahasha ndani ile hadi umeweka. Nataka kuanzia leo, asifiwe Yesu, tufanye kazi ya chini ya mbingu iliyo wazi, tukiomba Mungu anatusikia, anateremusha baraka, anatujazia, hata tunakosa mahali pa kuziweka. Haya. Nataka Bishop na mama waje hapa mbele. Waje hapa mbele. Simama hapo wewe, mama simama hapo, mtapoka hizo bahasha. Mama simama pande hii. Haya, sasa leta bahasha yako either kwa Bishop au kwa mama Bishop. Alafu watakuombea. Alafu simama tulete. Leta sasa. Haya, tufanya haraka. Tuokoe wakati. Tutaka tufanye kazi chini ya mbingu iko wazi. Kama ni biashara, chini ya mbingu iko wazi. Kama tumeajiriwa, chini ya mbingu iko wazi. Baraka zimiminike. Basi naomba msimame, halafu tampa kwa sauti Bishop, halafu atawabariki. Kama hujaleta fanya haraka. If you are coming, do quickly, please. Inua mikono yako juu. Just lift up your hand. I'm going to hold. Itashika mkono wa Bishop wakati ambapo tunaomba. Tunakubaliana pamoja kwamba Mungu akatende vile alivyoahidi kwamba atatenda kulingana na neno lake. Our Father and our God, we lift up our eyes and our hands to you today.
We thank you and we bless your name for your word that has come through your servant, Bishop Chai. Father, we thank you and we bless your name for the privilege that you have given to us to worship you. We have been taught, mighty God, the importance of a worshiper, and we are all worshipers before you, O God. Father, we thank you and we bless your name for the privilege and the opportunity and the honor that you have given to us. Lord, to seek you that you may open the heavens over us. We believe that today there are heavens over us, O God, and they need to be opened. And now in the mighty name of Jesus, as you have told us in your word to test you, Lord, the people have come and they have made a commitment. They have given their vow. And God, as they have given this offering of vow and covenant before you, that they are going to be committed, Lord, to giving, to tithing, to honoring you with all kinds of offerings. Now we pray that the heavens above them shall open. Whenever they pray, the ovens shall open. Whenever they worship, the heavens shall open. Lord, the heavens will open in their homes. The heavens will open for them at their places of work. The heavens shall open for them in their places of business. The heaven shall open for them even when they are in battle. The heaven shall open for them when they are going through challenges. The heaven shall open for them when they are struggling in an area. In the mighty name of Jesus, Lord, I want to pray that, Father, that your people will see your mighty hand upon their lives, oh God, day and night. The same way that you did for Jacob, may you now do for your people in the name of Jesus. And Father, I want to pray that just like Jacob was blessed, we shall also experience blessing in the mighty name of Jesus Christ. Through the lineage of Jacob, O God, we know that comes Jesus, the Messiah, the Savior. Lord, may our lineage be a blessed one. May our children and our children's children be blessed because of the commitment and the vow that we are making today. And Father, I pray that you may help us, O God, that the commitment and the vow that we are making, we shall honor it. We will not take it lightly, but we will commit. We will honor it. We will live a life of faithfulness before you in the area of our finances, in the mighty name of Jesus. My Father and my God, I pray that you may help us, O God, to honor you. That you may help us, dear Lord, to honor the leadership in this place. Lord, that your people may not struggle. Your people, dear God, may not struggle in the area of finances, but they will find an open heaven. And the blessings of God shall begin to flow in their lives. We thank you and we bless you, Heavenly Father. And right now, my God and my Lord, I declare that your people are going to operate under an open heaven. They are going to operate under an open heaven. They are going to operate under an open heaven to the glory and to the honor of your name. We thank you, Father, and we bless your name, O God. And Father, I just want to pray right now that those that have been struggling in this area, those, dear God, that have been on and off, those that have not been committed, that today, oh God, as we have prayed and as we have made this vow, things will turn around, things will change, oh God. And we will begin to experience an open heaven in our lives, that the Lord will bless us, the Lord will minister to us in such a special way. Even as a church, oh God, I pray that now open up heavens, oh God, as a church, that we may begin to flow in the realm that you want us to flow. We may begin, dear God, to receive what we ought to receive, that we may serve you faithfully in Jesus' mighty name. Father, I want to thank you for Bishop. I lift him before you right now, oh God. And Father, I just want to pray that you will bless his life in such a special way, oh God. Bless his ministry, oh God, in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Let's give the Lord a good hand. Hallelujah. Hallelujah. Tumweshimu Askofu Chai na makofi mazuri. Tumweshimu Askofu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Every moment I'm away. Have your way in me. It's my desire. He's
is my desire. Come on, let's sing together.